majina naitwa Jacob Mwema Malombe. Nafanya na Mombasa Men's Millers, branch ya Meru Depot. Tukiwa tarehe 22 mwezi wa Januari mwaka huu, kwenda kazi sehemu za Wamba. Tukaenda kulala huko siku hiyo, ilikuwa siku ya Jumatano. Na Alhamisi tukirudi tukatoka Wamba mwendo wa saa 7 hivi na dakika 10 na kitu. Kukuja tukifika kwa njia katikati tukakuja kupata tumengonjwa na wao askari wa Conservancy. Kuna mapolisi wa Conservancy walikuwa hizo area, wakatupatana na wao, wakapita mbele yetu, walikuwa wametupata nyuma, tujue alitokea wapi, wakaenda wakatuangusha, wakasema tulale chini, tukatolewa kwa ngari tukiwa tumetoka kazi, na wakatuchapa sana, wakatuumiza mpaka wa leo. Mimi natembeanga tu na mandawa kila siku. Nimejaribu kufuata hao watu, walikuwa wanatuambia kuna mtu tuliua, hatukumuona, na hii kitu imeshindikana. Mimi nimekuwa sasa ni mtu niko na mambo mengi sana, kila wakati natembea na hospitali, niko na mabarua zote ziko hapa na kila kitu kinaendelea. Na sasa hivyo sasa tuko hapa hivi. Kuna shida moja imekuwa, maana hao watu waliniumiza na nilikuwa nikihitaji na nimewatafuta sana kwa muda mrefu, na imekuwa sasa ni vitisho, maana nilijaribu kutakutana na hao watu wakubwa wa Namunyaka wote, watu wa Conservancy, angalau tuweze kuongea na wao, maana mimi miaka yangu mahali nimefika kwa kampuni imekuwa ni shida. Siku hizi mambo ya corona imeshatokea hivi, watu wameanza kuambiwa wale wataacha kazi, wale ambao wataachishwa, maana mimi nimeumia, siwezi kubeba mzigo. Sisi ni watu tunauza unga. Sasa kila niendapo kazi kila siku siwezi enda kazi, kwa wiki moja pengine naweza kuruka wiki bila kuenda kazi. Na kampuni sasa imekuwa pia ni tisho, maana niliumia. Na nimeandikisha kila kitu. Niliandikisha mpaka kwa hata kule Achas Police Station huko tuliandikisha kutoka tarehe 24 mwezi wa Januari. Ndizi yao Wamba wakati huo alikuwa ni Mr. Opiko, sijui alienda Transvaal sehemu za Marakwet ama ni wapi. Wale watu wako pale hawana shughuli. Nimezunguka kutafuta usaidizi kila kona, sisaidiki. Watu waliniumiza, watu wa Conservancy waliniumiza sana, kwa sababu ni vinye sitaki kuongea sana vitu mingi kwa media. Waliniumiza hata area zingine siwezi kuziongea nje yake, kwa sababu sasa nasikia mawimbi sana. Nahitaji usaidizi, serikali iingilie kila upande. Ofisa wetu mkubwa waheshimiwa anaheshimiwa kabisa, kuna CV nzuri kama Joshi Natembea wa Rift Valley region, maana hiyo ni area ya Rift Valley. Ningemwomba mzee Natembea kwa njia zote. Niliona ile siku ilikuwa Isiolo, ile kazi ulifanya pale kwa upande wa hospitali, bila ulalamika sehemu nyingi tunakuona bila unasimama na haki 100%. Kuingilia kwa sababu ya Namunyaka ile ambayo iko hapa town nilipe. Mimi mambo ya kumeza na mnajua niko na watoto. George Kinoti, director wa CID Mutiambai, ambao ni ING wa Kenya nzima. Aingilia watu kwa sababu wanatumia watu vibaya, watu wanachapa kama ng'ombe. Tulikanyama kama unga. Mimi hata mwenyewe area kama hii isipokuwa ni mandawa tu, Mungu anasaidia, hiyo yote ilikuwa imeoza. Hata biko za aina naambiwa kila siku baada ya wiki 3-4. Baada ya siku 3 niende nifanye therapy. Hii pesa kutoa kila wakati 3,000 itatoa wapi? Sina pesa. Kazi ni shida. Niko na watoto wako shule, wengine hata nimechatoa shule, maana hata shule zikifunguliwa ni kama hata rudi ni kwa watoto watatu. Kutoka mama yangu mzazi wakati alisikia kama nilifanya nini niliumezwa na hao watu, hata alianza kulia mpaka leo. Anatembea na hospitali kila siku. Watu wameumezwa na watu. Hao watu wanaanza kunipigia simu, atukipatane na wao kila saa. Tumetuliana gari fulani, ni kama walikuwa ndani. Unaanza kupigiwa simu na namba ambao zinjui. Mtu anakuambia nilikuona mahali fulani, na hata kama ziko hiyo area. Mtu anakuambia ulikuwa Isiolo siku fulani. Unapata hiyo kitu ni kama mtu anataka kutisha maisha. Nini hiyo? Yaani tumekaa ni kama tumekaa nje inaongozwa na magenge. Watu kama wale wanasema wao siku hiyo kitupika, wanasema wao wanalipangwa na mzungu. Kuna mzungu anaita Ian Craig, sijui ni nani huyo. Maana mimi nimejaribu kutafuta mpaka ameenda kunitafutia maloya kutoka Nairobi. Watu hata mtu anakuja kukutisha. Nakwambia usikwate hao watu, kupata watu utakufunga. Matisho ni inakaa ni sasa ni nini hiyo sasa kitu kinaendelea, mtu nimeshaumia. Nilikuwa nafikiria nitawatafuta tuelewani, kama ni conversation tuone inaweza kutumika na hii. Wao hawana shughuli. Tu ni watu wanatandika dura. Wale security wa polisi watu niliwapa matinzi yao kipika huko. Nimeshaenda ofisi ya EPO hapa Meru, haisaidii kitu. Nimeenda kwa DPP Isiolo, haisaidii kitu. Wanasema wewe ngojea corona siku ile itaicha, na wakiangalia kwa runinga kila wakati siku watu wako kotini. Every day and night watu wako kotini, watu wamefanya hivi wako kotini. Kwani hizo koti na hii yangu mimi naomba siendi kazi saa hii. Kila saa niko ni jamii ni fulani nisaidie na kana madini za watu. Huko natibiwa ni pesa za watu. Kila kitu nikienda pesa za watu. Nimetumia gharama kubwa na hospitali.
Hata ingawa kampuni inasaidia kile kidogo, lakini kitoka sana saa 4 za kuambiwa wakati wote hakuna kazi. Maana siendi kazi. Nienda kazi kwa mwezi siku 2, kwa wiki siku 1, vitu kama hizo. Sasa hivi mimi niko na miaka hii ni mwaka wangu 54. Siwezi kwenda kutafuta mahali kazi mahali pengine. Ile kazi tunafanya yetu ya sales Mombasa Mail Sales ni ya kuuza unga, mangunia, vitu nzito nzito. Nilikuwa nikifanya kazi yangu vizuri, nilikuwa nikibeba vitu vizuri. Sasa hivi siwezi beba. Sasa hivi wafanyakazi tumepunguziwa, wale watu tulikuwa tukifanya na wao kama watanivoi. Sasa hivi natembea na dereva, mimi kama mtu wa sales. Sasa nimekuwa kama mimi ndio mtu wa mkono, maana serikali imesema haitaki watu hapa mbele, hao watu wengi. Sasa badala ya watu watatu tunaenda watu wawili. Na lazima kama nione results za kila siku, kila mmefanya, kila kilo mmefanya. Kwa hivyo kilio changu naomba tu Josh Kinoti, mkuu wa CND Kenya nzima, Nururianji wa NDBB director na kina Josh natembea wa Rift Valley waingilie hiyo kitu niweze kupata usaidizi na haki yangu. Mimi nimedhulumiwa sana na hao watu. Kabisa watu ambao sasa hivi wako kazini tu, wako na wanasherekea. Dereva wa hiyo gari ya Conservancy alikuwa anaitwa Mboi. Inspector wa hiyo timu alikuwa anaitwa Richard. Watu wako na uniform kila kitu. Ni watu ambao wanajua. Sasa hivi mtu akiongea anakuambia chunga, unachunga nini? Mtu anatishia maisha yangu kwa nini? Watu wangu nani atawashughulikia? Mimi maisha yangu nilikuwa na shughuli zangu. Ni nini hiyo sasa? Mimi nahitaji tu usaidizi, serikali iingilie, nipatiwe haki yangu. Hapo mahali tulisimamishwa na hao watu wa Conservancy, walipita na gari yao mbele yetu wakiwa speed sana. Wakati walienda kama 7 meters kupita mahali tulikuwa, wakatumbloka kwa barabara. Na wakatusimamisha wakiwa watu wa Conservancy, mapolisi wa Conservancy kama 4 wakiwa na Land Cruiser. Na walikuwa na kama 5 hivi kwa sababu hatukuangalia hiyo walikuwa ngapi na raia walikuwa wamebeba hapa ndani. Na wakatuamurisha tusimamishe gari kwa haraka, na wakakopa bunduki zao, na wakikuwa wanataka kutupika risasi, wakatuambia tulale chini kwa barabara katikati. Mwendo wa saa 8:30 hapo karibu saa 8:40. Tulipolala tulianza kuchapa, wakisema chapa, uwa. Na hapo wakaanza kutupika marisasi kwa bahati ule atainuka kitu risasi wanapika risasi karibu 8 hivi na wakachukua ile magari ya risasi wakabeba. Sasa kutoka hapo tukachukuliwa mbio, mimi na Tani kuwekwa kwenye Land Cruiser. Na dereva akawekwa pale akaingizwa kwa gari yake la nini kwa maaskari wawili wa Provincial Section fulani hapa kuna mahali walikuwa wamekaa katika hiyo kasenda kao tukapelekwa na huko nyuma. Hiyo Land Cruiser ni ya Conservancy ya Namunyaka Wildlife Conservancy. Ilikuwa na dereva Kimbonge anaitwa Mboi. Na kule tulienda kule nyuma kulikuwa na chief inspector anaitwa Richard. Hiyo majina nyingine sikumbuki lakini record zote niko nao. Hata namba zao za simu zote niko nao. Unaona? Na pale ndio sasa kupika pale walikuwa wanasema tumeoa mtu. Kupika pale wakawa wanataka kuchoma gari. Nikamwambia msichome gari ya kampuni. Wakasema kama mradi tukichoma gari ya kampuni imeoa mtu wetu nyinyi ndio tutachoma. Tukamwambia msichome. Tutaua. Wakasema tuoje. Sasa ikawa ni mvutano hapa. Ikabidi sasa tukarudishwa sehemu zingine na huko nyuma. Na wakasema ule mzee wao tumeumiza kwa bahati nzuri wamepata kwanza hapo amekufa lakini mzee ameumia. Wakasema tupeane 50,000 cash kama tunataka kuokoa maisha yetu. Na wakatupeleka mahali kama Kangaroo Court ambapo sasa hata mtu akiwa huko nyuma huko mbele hawezi jua kama kule nyuma kuna watu wanaumia. Katika hiyo hali tukasukumana ile kidogo mpaka mwisho tukamwambia hatuna pesa kuna hivi na hivi lakini mwisho nikawekea kwa simu. Nikawekea kwa simu hii kwa hapa hii statement ya Safaricom. Ilitoa 20,000. Anaitwa Thomas Lekunde ndio tuliwekea pesa ndio nilipatiwa. Tukaenda mahali zetu akazilikuwa zinashikashika kidogo, tukaenda kumwekea hapo na yeye akatransfer mahali pengine kwa mtu mwingine sio ni nani. Sasa hiyo ndio ilitoa na hapo ilikuwa ni kufa na kupona. Hakuna hapa wewe ilikuwa pale. Na ilikuwa ni tarehe 24 Januari. Ilikuwa Alhamisi kutoka Wamba. Mimi natembea kwa hospitali kila siku. Mandao hapa hizi niko na barua zote. Hii moja hiyo ni ya Safaricom. Tulitoa statement mpaka copy zote ziko huko. Hiyo kitu iko. Hiyo siku ilikuwa ni 23 Thursday. 24th tukaenda Archers Post. Tukaenda kupiga report huko tukaandikiwa. Wakati wa kuandikiwa ndio nienda kuandikiwa hiyo MB. Archers Police Station. Archers Post Police Station. Tukaandikiwa hii iko na vitu mingi mpaka P3 mpaka nini vitu nyingi ziko hapa katika hii. Makaratasi vile natibiwa vitu nyingi sana ziko hapa mpaka mandawa. Hizi ni original zote za kila kitu vile nimekuwa nikitibiwa na hizi. Unaona? Hizi vitu siko hivyo. Nimetibiwa na vitu mingi, nimetibiwa kwa sababu nikiangalia kama hii vile upande wa Pigo niende kufanywa huko wa South General Meru, Tibara Hospital. Nilifanywa hii. Na ndio kona hii. Ikawa sasa niko na mambo mingi sana. Mpaka saa hii na niko karibu miezi 4 na inaelekea karibu kuisha. Sifanyangi kazi na kazi kwa siku moja kwa siku mbili. Nikafanywa hiyo. Na ndio naendelea na kutibiwa polepole nikunywa madawa zangu. Hizi zingine nafikiri umeziona na zinaendelea kuwa ni mingi. Kuna zingine hapa ilienda kufanywa juzi, ikaenda kufanywa scanning.
Hii ni scanning hii, imefanywa ya mwili mzima. Hii. Ilienda kufanywa hii. Hii ni kopi moja ya hiyo. Iko na mwenzake. Kuna hii ya hiyo, iko na mwenzake. Na hiyo iko na mwenzake. Vitu ni mingi. Kuna barua nilijaribu kwa kutafutana na hao. Nikawatumia hizi barua, ilikuwa nikituma na watu wa Securicom. Nikilipa ziende kule lewa kwa watu wa conservancy, nione naweza kuwatafuta angalau tuongee nipate haki yangu. Hizi barua zote ni za hospitali hizi. Vile nilikuwa nikitibiwa huko. Hizi zote ni za hospitali hizi. Hii ya scanning, hii ya nini ya ultrasound nilipa 1500. Na ile kulipa ya nini 200, hii nyingine nilifanya na 15. Nilikuwa nilifanya na 500 na 500. Karatasi ni mingi niko nazo hapa zote. Kuna karatasi mingi sana hapa. Na hizi barua nimewaandikia nikiwatafuta. Baada ya hiyo ndio nimeanza kuticha ticho. Niachane na huyo, niachane hiyo maneno. Niachane na maneno na Marekani nilikuwa nimeumia. Hii niliandikia director wa Namunyak. Hii. Na nikatuma kwake mara 2 kupitia lawyer wangu. Mpaka leo barua 2 nimetuma huko na wanjibu ni jibu chochote. Baada yake ni kwanza kupigiwa simu na mtu unjui. Unaanza kupigiwa simu uko Meru area gani, ni nani mtu anakata. Ukisikia hiyo Kiswahili unajua ni watu wa huko. Unasikia mtu anakuambia ile ripoti yako tulipata, tuambie kuna namna gani. Ukielezea mtu anakuambia hapana. Wewe tafuta njia nyingine.